Mto Teni imekuwa tisho kwa wanakijiji tangu miaka 30 hivi iliyopita. Tumepata maafa mengi kutokana na hii area, na maporomoko yameleta shida nyingi kwa wakaaji. Kwanza kuna watu wenye wameumia wakipita kuenda makwao. Nakumbuka vizuri marehemu Bambangu akienda kwa nyumba alitupa kwa hii shimo akafa. Na pia watu wamepoteza miti yao, wamepoteza shamba zao kwa sababu ya hii maporomoko. Tunalilia kila mtu, serikali na kila mahala tunazopoweza saidika, tusaidike kwa sababu hii inaendelea kuwa janga kubwa kwa kijiji yetu. Hii drip inaanza 72. Ikianza kitoko, lakini inaanza na vananuka. Sasa inaendelea tu. Na pako na kanisa, na pako na vijiji, na misi, niji ya watu wengine. Hata niko hapo karibu. Sasa, serikali kama inaweza kutusaidia, ikuje iweke gambion. Kiweka gambion, tunaweza kusaidika. Sasa pako na kanisa. Hiyo kanisa, sijui tutaipeleka wapi. Serikali, si mkuje mtusaidie, mkitusaidia, mtuwekee gambio. Tuko wale wako hapa, wako na mazamba, wanaendelea tu na kuporomoka. Sasa serikali tusaidie. Hadi alikuwa anaenda na njia aliteresa, akateremuka akaingia hapo ndani. Huyo akakuwa yani mkuu yake ikaumia, akukufa, mkuu yake iliumia. Ndiyo tukamchukua tukampeleka hospitali. Sasa kutoka hapo, hii area yote ni area ambaye haina barabara. Kutoka chini mpaka juu haina barabara, na hakuna mahali tunaweza mtu akikufa kumchukua kumpeleka nyumbani. Mtu akikufa tunamchukua na mikono kutoka huko juu kunaitwa Kadheze mpaka pale chini, tunapepanga mtu na mikono mpaka hapo. Kwa hivyo tunahitaji barabara na tunahitaji maji. Ile tuko nayo iko, lakini maji ile tuko nayo haiwezi kutufikia chini kwa sababu hatuna fito ya kutoka huko juu kufika chini kila mtu apate maji. Kwa hivyo shida ile yenye huko hapa kwa hii mlima ni kubwa sana, na tuko na shida. Kwa hivyo tunataka serikali kama inaweza kutusaidia kwa hii mporomoko iko hapa mkubwa, iwe kuna wekwa gambion, kama ni gambioni tatu ndio ikuwa mzuri, ndio tuwekewe. Watoto wanaingia hapa wakienda shule na wanaweza kuingia hapa, hata tunaongopa. Hata mang'ombe na mbuzi hatuletangi hapa kwa sababu ng'ombe inaweza kufungwa hapa na iteremuke iingie kwa hiyo poromoko. Kwa hivyo sisi tunaongopa tukiwa hapa karibu. Tunaongopa wageni wakikuja hapa pengine na mtu ajui na anatembea, akuje ateremuke pengine bahati mbaya aingie hapo. Kwa hivyo hata ukiona miti ile tumepanda hapa, tulikuwa tunapanda tu tukiongopa at least tusuie isiwe inaporomoka sana. Kwa hivyo ndio tunasuia, lakini hata tukipanda hiyo miti hatuwezi tukasuia sana. Ndio sana kwa sababu hatuna MCA, na mashida yenye ile tuko nayo kwa kupeleka kwa MCA hatuna. Sisi tunaperekanga tu kwa sababu chifu, kwa chifu, kwa mzee wa kijiji, lakini hiyo haisaidii kwa sababu MCA ndio anaweza saidia kile kitu kiko hapa, na ndio anajua hii mlima file iko. Na file ameaga, saa hii tunangojea yule anakuja ndio tuanze kupeleka mashita yetu hapo. Lakini tunaumia karibu mwaka mzima tukingoja tutapeleka wapi. Naomba kwa serikali watupe usaidizi juu ya hii maporomoko. Kuna crack inapanda mpaka huko juu, kama hii shamba yangu yote crack ilikuwa inaenda hivi,
hizi boma zote ziko na cracks. Tuseme hii hii kijiji yote mpaka huko shule kuna crack imeenda mpaka huko juu. Tunalilia serikali ili watu waweze kutusaidia. Tunaomba hata watu wenye usaidizi mwema wakaweze kutusaidia na shule mpaka huko juu. Tumenyang'anywa hata pia na mtu mwenye anataka kunyakua hiyo shule. Tunaomba serikali pia hapo watusaidie. Maji hatuna. Kuna vinginevyo mpaka huko juu barabara hakuna. Ndio tunasema tunalilia serikali watu tusaidie hapo. Wanakijiji watakuonyesha ile maporomoko iko kwa Dese pale moto Teni au watu walikula ndio ndio hiyo mzee yule mimi ndoni haiba wewe tembea tu tembea ndani ndani Kasewe bizani. Let's go.